uchaguzi. Yapo. Leo hatuzungumzii tena barabara ya lami. Tunazungumzia mipango mingine ya kupata maji. Maji hayatoshi. Na hivyo ndio vipaumbele vyangu vya baadaye kama nitachaguliwa lakini. Na ndio maana nawapongeza ndugu zangu. Tumehangaika wote. Tumeanza wote. Na nafikiri tutapita wote. Na ndio maana ninawaomba kwa heshima kubwa sana. Kama itawezekana katika kipindi cha miaka mitano mingine inayokuja, munipe tena niongoze nchi hii. Ninyi wananchi wa Maswa ni mashahidi. Hata tulikotoka, hata umeme hapa ilikuwa ni shida. Nasema uongo ndugu zangu? Leo umeme tunazungumzia kutawanya umeme kwenye vijiji vyote. Nimeshazungumza kwamba wakati naingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka mitano tumesambaza umeme katika vijiji 9,570. Sema Serema, Serema, Maswa, Serema, Tanzania, Serema, Umoja, Serema, Maendeleo, Serema, CCM, Tanzania, oye, Maendeleo, oye. Ninawashukuru sana ndugu zangu wa Maswa kwa makaribisho mazuri. Asanteni sana. Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.